mimi mume wako halali wa ndoa. Nina uchungu na wewe kwa sababu wewe ni mke wangu. Na siku nikaja kugundua kuna ujinga wote ambao unanifanyia, damu ya mtu itamwagika. Kiukweli ni kwamba Matola taarifa hizo anazoambiwa na Chi ni taarifa ambazo zinamfikirisha sana, lakini moja kwa moja ameshakwisha kugundua kwamba hapo ni kwamba kuna namna ambayo ameweza kupigwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kwamba kwanza mavazi aliyovaa Chi ni mavazi ambayo kiufupi yanaashiria wazi hakuwa ameenda sehemu ambayo ni salama. Kwa hivyo lakini pia ukizingatia na story yenyewe alivyoitaja hadi kufika majira ya saa 7 usiku ni kitu ambacho hasa kwa upande mzima wa namna ambayo jinsi anavyoelezea wazi inaonyesha wazi ni sehemu ambayo sio kabisa. Lakini kwa upande mzima wa Matola anajua kabisa kwamba acha tu afanye hivyo kwa sababu anajua hata hampendi, lakini muda utakapofika ataweza kumtoa kafara, kitu ambacho ni hatari kinoma noma. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande mzima wa Chi, kwa upande wake binafsi ameweza kujisikia vizuri na amani kweli kweli. Lakini kwa upande kule pia wa Kiulizo, yule mwamba hata amini kabisa, hajaamini kabisa kile kilichojili. Ama hakika hili ni balaa zito, japokuwa kaambiwa maneno ambayo kiufupi yameweza kumtia wasiwasi na kujikuta kiwaza sana na kupata mawazo kwamba imekuwaje kuaje Chi anachokiongea kwamba ni vipi, kuna nini hasa kipo nje ya pazia au ndani ya pazia, ndani chini ya kapeti. Sasa tukiachana hayo ni kwamba kwa upande wa Kiulizo atakapowasimulia washikaji wake hawataamini kwa kweli kwamba kafanya mambo yani kasababisha balaa zito ambalo lilikuwa limejiri. Kiufupi ni kwamba ni balaa zito kinoma noma. Sasa nikusiendelea kuenjoy na kufurahia yale yanayojiri, kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Nafikisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina hasa kuhusiana na kile kinachojiri. Sasa kama tulivyoona ni kwamba tayari mambo ni moto kweli, lakini mwanzoni kabisa tulivyoanza tuliweza kuona ni kwamba Kamvevo kama unavyojua bado yeye yupo kule London, yani yuko katika jiji la Uingereza. Hii sio kwamba ni uongo, ni vile tu mambo yanazidi kutengenezwa, lakini pia ukweli ni kwamba kama unavyojua Kamvevo ni mtu wa kusafiri na nini, kwa hivyo mambo yako moto kweli. Sasa yupo kule katika ile jiji bado anazidi kutafuta, lakini sasa yule mwamba ambaye amekuwa akiwaua alimtokea na kumwambia kwamba kazi yake yeye sio hiyo. Kumbuka siku zimeisha kabisa, ni siku zibaki chache. Je, Kamvevo atafanikiwa kuweza kumpata yule kufika katika makao makuu ya chama chao cha kishetani, kuweza kuona sehemu ambayo Eiza ataweza kupata msaada ili kusudi aweze kufanikisha lengo lake zima la kuweza kuhakikisha anapata walau kile ambacho tunachokiita kwamba ni msaada, kuweza kuongezewa siku. Kumbuka siku ambazo anahitajika aweze kuongezewa ni siku 666 ambazo zitaweza kumsaidia aweze kusurvive. Kumbuka ni kwamba kashindwa kabisa, yani imekuwa ni ngumu kabisa kuweza kuhakikisha anatimiza sharti ambalo alilopewa. Kumbuka sharti alilopewa ni sharti la kuweza kuhakikisha anafanya mapenzi na mama yake, kitu ambacho kiufupi ni kigumu sana na ni kizito sana kuweza kukiperform, kwamba kafanya harakati zote kashindwa. Lakini kwa sasa hivi ndio ameona tu ni bora akaushe na atulie kwa sasa, kitu ambacho ni kizito kinoma noma. Sasa wakati hawa yanajili ni kwamba mambo yanazidi kunyoka na yanazidi kuwa moto kweli. Tuliweza kuona kwamba kwa upande mzima wa Chi aliweza kupigiwa simu na Kiulizo alimpigia simu, lakini baadaye japokuwa mwanzoni kabisa, lakini mwisho wa siku baadaye aliamua tu kama vile kuona kwamba ausome mchezo. Sometime aliona ausome mchezo, japokuwa Chi hakujua, yani hakutegemea kama lingekuwa hilo swala, kwa sababu lakini mwisho wa siku baadaye akaweza kusoma mchezo na kuweza kumjibu, na baadaye mwisho wa siku akaweza kutumiwa hela, kitu ambacho kiufupi wameweza kuenjoy na kujivinjari kuhusiana na mambo ambayo yaliyokuwa akiendelea. Lakini kiukweli ni kwamba hii ndio wanawake walivyo. Kiukweli ni kwamba nisikufiche, unanisikiliza, ni kwamba wanawake wanaumiza sana moyo. Yani hapa naongea kihisia sasa, nikiwa miongoni mwa watu ambao nimewahi ku experience kwamba ukipata mwanamke ambaye unakuta Eiza kuna mwanaume fulani hivi. Unajua wanawake, kuna mwanaume tu ambaye lazima hata kama akiwa kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, lakini kuna yule mwanaume ambaye lazima hata kama simu yake ikipiga lazima aweze kuisikiliza, na kuna namna ambavyo lazima aweze kumsikiliza. Kwa hivyo ni jambo ambalo kiufupi pia limewahi kunitokea. Inaumiza sana kinoma. Sasa
ukijaribu kuangalia ni kwamba kwa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba kwa sasa hivi Chi kajikuta akiwa kwenye namna ambayo kwa sasa hivi inabidi aweze kuishi kijanja. Hii kimaanisha kuwa baada ya kuwa muda mrefu sana hajawahi kushiriki chochote, ameweza kupata bahati kuweza kukutana na Kiulizo, japokuwa alikuwa ameenda kumtisha, lakini kama unavyojua hisia hapo ndipo wanawake huwa inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana wanasema yani kama mwanamke wako unamuona yani hakupendi kabisa kwa dhati, basi jua akikutana na mwanaume mwingine basi inawezekana rahisi, hasa yule ambaye aidha wamewahi kufanya vitu fulani hivyo huko mwanzo. Kwa hivyo siku zote huwa ni balaa zito kinoma. Mwanamke huwa anajikuta hana nguvu kabisa za kuweza kuvumilia. Lakini taarifa za kusikitisha ni kwamba Tony kaweza kutoa kafara. Kumbuka pindi alipofariki yule dada yao, Tony yeye akawa anacheza tu ndani na enjoy, lakini ndio hivyo kafara kashaitoa mapema kabisa, kaweza kumuua na kafara kaweza kuitoa. Ama hakika hizi ni stories zinazohuzunisha sana, na kama unavyojua Tony aliwaambia kwamba atawanyoosha, yani atawaonyesha, yani sio kwa na kiburi, wanamzoea sana, wanajifanya kama vile wanajua mambo yote, yani wanamjua A to Z. Kwa hivyo alipanga kuweza kuhakikisha kwamba atawaonyesha sasa ile kwamba mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kimechojili, na kwa sasa mambo ni moto kweli kweli. Kwa hivyo mambo yanavyokwenda ni balaa zito kinoma. Na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Kitu cha msingi tu endelea kuenjoy, endelea kufurahia. Sasa tukiachana hao ni kwamba msiba Tony pia haendi. Yani Tony pia anasema hawezi kwenda popote pale, lakini katoa pesa nyingi sana kuweza kugaramia msiba, kitu ambacho bado kitazidi kuibua maswali mazito na mawazo sana kinoma, kitu ambacho ni balaa zito, hakika inaumiza kinoma. Sasa tukimalizia katika scene ya mwisho kabisa ya Matola, lakini pia hapa nitakufahamisha ni yapi hasa yanayokwenda kujiri. Kwa upande mzima Clam Vevo bado mziki ni mzito kule katika kule hatofanikiwa kule katika kile chama, itabidi aje kupambana huku japokuwa sheti lake ni nzito pia. Kwa upande mzima wa Kaniki na yeye pia bado mambo ni mazito, wanapitia kwenye maumivu mazito sana. Sasa kwa upande Matola amemwacha tu, ni vile kaamua tu kumwacha, ila ukweli ni kwamba anajua kabisa kamwacha tu kwa sababu anajua kabisa kuna namna ambavyo hata yeye pia hatimizi, kuna vitu ambavyo hatimizi. Kwa hivyo kama kumwacha, lakini kamtisha namna ile pale. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante sana mimi, tukutane na saa mwingine. Hakisha nambari na sara fikisha tamthilia hii inapatikana kupitia channel ya Clam Vevo, lakini hapa sisi watu tutazamia uchambuzi, watu tunazungumzia uchambuzi wa kina, tukiangazia mambo mengi kweli kweli. Sema sina ziada, asante sana mimi, tukutane na saa mwingine, asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kiukweli ni kwamba Matola taarifa hizo anazoambiwa na Chi ni taarifa ambazo zinamfikirisha sana, lakini moja kwa moja ameshakwisha kugundua kwamba hapo ni kwamba kuna namna ambayo ameweza kupigwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kwamba kwanza mavazi aliyovaa Chi ni mavazi ambayo kiufupi yanaashiria wazi hakuwa ameenda sehemu ambayo ni salama. Kwa hivyo lakini pia ukizingatia na story yenyewe alivyoitaja hadi kufika majira ya saa 7 usiku ni kitu ambacho hasa kwa upande mzima wa namna ambayo jinsi anavyoelezea wazi inaonyesha wazi ni sehemu ambayo sio kabisa. Lakini kwa upande mzima wa Matola anajua kabisa kwamba acha tu afanye hivyo kwa sababu anajua hata hampendi, lakini muda utakapofika ataweza kumtoa kafara, kitu ambacho ni hatari kinoma noma. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande mzima wa Chi, kwa upande wake binafsi ameweza kujisikia vizuri na amani kweli kweli. Lakini kwa upande kule pia wakiulizo yule mwamba hata amini kabisa, hajaamini kabisa kile kilichojili. Ama hakika hili ni balaa zito, japokuwa kaambiwa maneno ambayo kiufupi yameweza kumtia wasiwasi na kujikuta kiwaza sana na kupata mawazo kwamba imekuwaje kwaje Chi anachokiongea kwamba ni vipi, kuna nini hasa kipo nje ya pazia au ndani ya pazia, ndani ya chini ya kapeti. Sasa tukiachana hayo ni kwamba kwa upande wa kiulizo atakapowasimulia washikaji wake hawataamini kwa kweli kwamba kafanya mambo yani kasababisha balaa zito ambalo lilikuwa limejili. Kiufupi ni kwamba ni balaa zito kinoma noma. Sasa nikusiendelea kuenjoy na kufurahia yale yanayojili, kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Nafikisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina hasa kuhusiana na kile kinachojili. Sasa kama tulivyoona ni kwamba tayari mambo ni moto kweli, lakini mwanzoni kabisa tulivyoanza tuliweza kuona ni kwamba Kamvevo kama unavyojua bado yeye yupo kule London, yani yuko katika jiji la Uingereza. Hii sio kwamba ni uongo, ni vile tu mambo yanazidi kutengenezwa, lakini pia ukweli ni kwamba kama unavyojua Kamvevo ni mtu wa kusafiri na nini, kwa hivyo mambo yako moto kweli. Sasa yupo kule katika ile jiji bado anazidi kutafuta, lakini sasa yule mwamba ambaye amekuwa akiwaua alimtokea na kumwambia kwamba kazi yake yeye sio hiyo. Kumbuka siku zimeisha kabisa, ni siku zibaki chache. Je, Kamvevo atafanikiwa kuweza kumpata yule kufika katika makao makuu ya chama chao cha kishetani, kuweza kuona sehemu ambayo Eiza ataweza kupata msaada ili kusudi aweze kufanikisha lengo lake zima la kuweza kuhakikisha anapata walau kile ambacho tunachokiita kwamba ni msaada kuweza kuongezewa siku. Kumbuka siku ambazo anahitajika aweze kuongezewa ni siku 666 ambazo zitaweza kumsaidia aweze kusurvive. Kumbuka ni kwamba kashindwa kabisa, yani imekuwa ni ngumu kabisa kuweza kuhakikisha anatimiza sharti ambalo alilopewa. Kumbuka sharti alilopewa ni sharti la kuweza kuhakikisha anafanya mapenzi na mama yake, kitu ambacho kiufupi ni kigumu sana na ni kizito sana kuweza kukiperform, kwamba kafanya harakati zote kashindwa. Lakini kwa sasa hivi ndio ameona tu ni bora akaushe na atulie kwa sasa, kitu ambacho ni kizito kinoma noma. Sasa wakati hawa yanajili ni kwamba mambo yanazidi kunyoka na yanazidi kuwa moto kweli. Tuliweza kuona kwamba kwa upande mzima wa Chi aliweza kupigiwa simu na Kiulizo alimpigia simu, lakini baadaye, japokuwa mwanzoni kabisa, lakini mwisho wa siku baadaye aliamua tu kama vile kuona kwamba ausome mchezo. Sometime aliona ausome mchezo, japokuwa Chi hakujua, yani hakutegemea kama lingekuwa hilo swala, kwa sababu lakini mwisho wa siku baadaye akaweza kusoma mchezo na kuweza kumjibu, na baadaye mwisho wa siku akaweza kutumiwa hela, kitu ambacho kiufupi wameweza kuenjoy na kujivinjali kuhusiana na mambo ambayo yaliyokuwa akiendelea. Lakini kiukweli ni kwamba hii ndio wanawake walivyo. Kiukweli ni kwamba nisikufiche, unanisikiliza, ni kwamba wanawake wanaumiza sana moyo. Yani hapa naongea kihisia sasa, nikiwa miongoni mwa watu ambao nimewahi kwa experience kwamba ukipata mwanamke ambaye unakuta Eiza kuna mwanaume fulani hivi. Unajua wanawake, kuna mwanaume tu ambaye lazima hata kama akiwa kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, lakini kuna ule mwanaume ambaye lazima hata kama simu yake ikipiga lazima aweze kuisikiliza, na kuna namna ambavyo lazima aweze kumsikiliza. Kwa hivyo ndio jambo ambalo kiufupi pia limewahi kunitokea. Inaumiza sana kinoma. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba kwa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba kwa sasa hivi Chi kajikuta akiwa kwenye namna ambayo kwa sasa hivi inabidi aweze kuishi kijanja. Hiki maanisha kuwa baada ya kuwa muda mrefu sana hajawahi kushiriki chochote, ameweza kupata bahati kuweza kukutana na Kiulizo, japokuwa alikuwa ameenda kumtisha, lakini kama unavyojua hisia
hapo ndipo wanawake huwa inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana wanasema yani kama mwanamke wako unamuona yani hakupendi kabisa kwa dhati, basi jua akikutana na mwanaume mwingine basi inawezekana rahisi, hasa yule ambaye aidha wamewahi kufanya vitu fulani hivyo huko mwanzo. Kwa hivyo siku zote huwa ni balaa zito kinoma. Mwanamke huwa anajikuta hana nguvu kabisa za kuweza kuvumilia. Lakini taarifa za kusikitisha ni kwamba Tony kaweza kutoa kafara. Kumbuka pindi alipofariki yule dada yao, Tony yeye akawa anacheza tu ndani na enjoy, lakini ndio hivyo kafara kashaitoa mapema kabisa, kaweza kumuua na kafara kaweza kuitoa. Ama hakika hizi ni stories zinazohuzunisha sana, na kama unavyojua Tony aliwaambia kwamba atawanyoosha, yani atawaonyesha, yani sio kwa na kiburi, wanamzoea sana, wanajifanya kama vile wanajua mambo yote, yani wanamjua A to Z. Kwa hivyo alipanga kuweza kuhakikisha kwamba atawaonyesha sasa ile kwamba mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kimechojili, na kwa sasa mambo ni moto kweli kweli. Kwa hivyo mambo yanavyokwenda ni balaa zito kinoma. Na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Kitu cha msingi tu endelea kuenjoy, endelea kufurahia. Sasa tukiachana na hao ni kwamba msiba Tony pia haendi. Yani Tony pia anasema hawezi kwenda popote pale, lakini katoa pesa nyingi sana kuweza kugaramia msiba, kitu ambacho bado kitazidi kuibua maswali mazito na mawazo sana kinoma, kitu ambacho ni balaa zito, hakika inaumiza kinoma. Sasa tukimalizia katika scene ya mwisho kabisa ya Matola, lakini pia hapa nitakufahamisha ni yapi hasa yanayokwenda kujili. Kwa upande mzima wa Clam Vevo bado muziki ni mzito kule katika kule hatofanikiwa kule katika kile chama, itabidi aje kupambana huku japokuwa sheti lake ni nzito pia. Kwa upande mzima wa Kaniki naye pia bado mambo ni mazito, wanapitia kwenye maumivu mazito sana. Sasa kwa upande Matola amemwacha tu, ni vile kaamua tu kumwacha, ila ukweli ni kwamba anajua kabisa kamwacha tu kwa sababu anajua kabisa kuna namna ambavyo hata yeye pia hatimizi, kuna vitu ambavyo hatimizi. Kwa hivyo kaamua kumwacha, lakini kamtisha namna ile pale. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante sana na mimi, tukutane na saa mwingine. Hakisha nambari na sara fikisha. Tamthilia hii inapatikana kupitia channel ya Clam Vevo, lakini hapa sisi watu tutazamia uchambuzi, watu tunazungumzia uchambuzi wa kina, tukiangazia mambo mengi kweli kweli. Sema sina ziada, asante sana na mimi, tukutane na saa mwingine, asante. Kiukweli ni kwamba Matola taarifa hizo anazoambiwa na Chi ni taarifa ambazo zinamfikirisha sana, lakini moja kwa moja ameshakuja kugundua kwamba hapo ni kwamba kuna namna ambayo ameweza kupigwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kwamba kwanza mavazi aliyovaa Chi ni mavazi ambayo kiufupi yanaashiria wazi hakuwa ameenda sehemu ambayo ni salama. Kwa hivyo lakini pia ukizingatia na story yenyewe alivyoitaja hadi kufika majira ya saa 7 usiku, ni kitu ambacho hasa kwa upande mzima wa namna ambayo jinsi anavyoelezea wazi inaonyesha wazi ni sehemu ambayo sio kabisa. Lakini kwa upande mzima wa Matola anajua kabisa kwamba acha tu afanye hivyo kwa sababu anajua hata hampendi, lakini muda utakapofika ataweza kumtoa kafara, kitu ambacho ni hatari kinoma. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande mzima wa Chi, kwa upande wake binafsi ameweza kujisikia vizuri na amani kweli kweli. Lakini kwa upande kule pia wakiulizo, yule mwamba hata amini kabisa, hajaamini kabisa kile kilichojili. Ama hakika hili ni balaa zito, japokuwa kaambiwa maneno ambayo kiufupi yameweza kumtia wasiwasi na kujikuta kiwaza sana na kupata mawazo kwamba imekuwaje kwaje Chi anachokiongea kwamba ni vipi, kuna nini hasa kipo nje ya pazia au ndani ya pazia, ndani chini ya kapeti. Sasa tukiachana hayo ni kwamba kwa upande wa kiulizo atakapowasimulia washikaji wake hawataamini kwa kweli kwamba kafanya mambo yani kasababisha balaa zito ambalo lilikuwa limejili. Kiufupi ni kwamba ni balaa zito kinoma. Sasa nikusiendelea kuenjoy na kufurahia yale yanayojili. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina hasa kuhusiana na kile kinachojili. Sasa kama tulivyoona ni kwamba tayari mambo ni moto kweli kweli, lakini mwanzoni kabisa tulivyoanza tuliweza kuona ni kwamba Clam Vevo kama unavyojua bado yeye yupo kule London, yani yuko katika jiji la Uingereza. Hii sio kwamba ni uongo, ni vile tu mambo yanazidi kutengenezwa, lakini pia ukweli ni kwamba kama unavyojua Clam Vevo ni mtu wa kusafiri na nini, kwa hivyo mambo yako moto kweli kweli. Sasa yupo kule katika ile jiji bado anazidi kutafuta, lakini sasa yule mwamba ambaye amekuwa akiwaua
alimtokea na kumwambia kwamba kazi yake yeye sio hiyo. Kumbuka siku zimeisha kabisa, ni siku zibaki chache. Je, Clambevo atafanikiwa kuweza kumpata yule kufika katika makao makuu ya chama chao cha kishetani, kuweza kuona sehemu ambayo Aizza ataweza kupata msaada ili kusudi aweze kufanikisha lengo lake zima la kuweza kuhakikisha anapata walau kile ambacho tunachokiita kwamba ni msaada, kuweza kuongezewa siku. Kumbuka siku ambazo anahitajika aweze kuongezewa ni siku 666 ambazo tutaweza kumsaidia aweze kusurvive. Kumbuka ni kwamba kashindwa kabisa, yani imekuwa ni ngumu kabisa kuweza kuhakikisha anatimiza sharti ambalo alilopewa. Kumbuka sharti alilopewa ni sharti la kuweza kuhakikisha anafanya mapenzi na mama yake, kitu ambacho kiufupi ni kigumu sana na ni kizito sana kuweza kukiperform, kwamba kafanya harakati zote kashindwa, lakini kwa sasa hivi ndio ameona tu ni bora